Andrew Mbugua Ithibu. Yeah, just that. Mm-hmm. Sasa? He's my neighbor. Are you a he or she? That's my question. What's your definition of he or she? Please, can you tell us the truth? Andrew is my neighbor. Ni kijana. Yeye ni kijana. Hata ni wanacheza walikuwa nakaa na kijana wangu. Unaona sasa? Niuliza kijana yangu kama yeye ni mwanamke akaniambia bana. Is a male. Yeye ni male kabisa. Is my neighbor. Is he living there? What's your name? What's your name, sir? My name is Alan Jenga. Mm-hmm. You stay next to me ni court clerk hapa. She's my neighbor. Unaona sasa? Na sasa yeye alijibadilisha tu kuwa mwanamke. Na yeye mimi najua yeye tangu awe kicheki mtoto mdogo. Ana baba yake anaitwa nini? Anafanyaga nini? Is a graduate. She's a graduate. She's a doctor. From Kenyatta University. She's a doctor. Really? This is a doctor. She or he? No, he is a doctor. Yeah. Amebadilisha. Kumbe ni mtu amesoma. Yeah, amesoma. Amesoma hapa ama Kenyatta University. Kwa nini anajibadilisha? Alafu, yeye hatujui kwa sababu alijibadilisha. Hatujui. Anafanya wapi? She has undergone an operation because we heard she has undergone an operation. Go. Is there an operation? Wazazi wako wako Ulaya. Wako Ulaya. UK. USA. USA. Naitwa Idhefu. Idhefu Kamete was working, is the father. Idhefu Kamete was working in KPC. Yes. Idhefu Kamete, you know. KPC. That's the father.